وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا كذبا.
وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال صدق الله العظيم. وسلامه عليه وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة يخرجنا بها من ظلمات الجهل والوهم ويكرمنا بنور العلم والفهم ويوضح لنا تفسير ambayo tulianza jana na kutokana na muda tukawa tumeishia aya ya kwanza kutokana na zile tamhidi ambazo tulizifanya. Qul, waambie waislamu na wasiokuwa waislamu, uhiya ilaya, nimepewa wahi, annahu, hakika, istamaa nafarun, wamesikiliza, walisikiliza kikundi, minal jini, cha majini, walisikiliza nini? Qur'ani. Fakalu, kisha wakaenda kuwaambia ndugu zao na jamaa zao, inna, hakika ya sisi, sami'na, tumesikiliza, Qur'anan, Qur'ani, ajaban, ya ajabu mno, yenye maajabu mengi. Qur'ani hii, yahadi, ila rushidi. Qur'ani hii, inaelekeza, inaongoza inatoa muongozo na mwelekeo ila rushidi kuelekea katika uongofu kuelekea katika usawa kuelekea katika kupatia katika usahihi yahdi inaongoza hiyo Qur'ani tuliyoisikia na maajabu yake yote yanampelekea mtu ila rushidi akapata uongofu akajitambua na kujielewa afanye nini aseme nini kivipi na kwa nini ili apate kufanikiwa katika dunia yake na akhira yake. Tulipoisikia Qur'ani hii, faamanna, basi sisi moja kwa moja tukaiamini. Bihi kuiamini hiyo Qur'ani. Faamanna bihi, tukaiamini hiyo Qur'ani, moja kwa moja hatukupoteza nafasi. Hii imekuwa kama wale sahara wale wachawi wa Firauni walipoona tu uchawi tulioufanya Musa alichokifanya hii zaidi ya uchawi pale pale wakaleta imani hawakutaka tena kutafuta kona kona itakuwaje sasa sisi magwiji tuna watu wetu nini huyu Firauni atatutesa moja kwa moja na haya ndiyo mafunzo Makureishi wao walikisikia Qur'ani lakini wakaiona ni maneno ya washairi wa zamani wakayaona ni maneno ya kichawi
wakaona ni maneno ya kichizi, hali ya kwamba ukweli wanaujua, ila wakawa wanaona hivi. Sasa Mungu anataka kuwaonyesha hawa majini ambao nyinyi mnawajua kwamba wao si wazuri, si wa kawaida, kama ambavyo jana tumeeleza habari zao kidogo. Wao waliposikia moja kwa moja walisema hii Qur'ani si lolote, hii yahadi ila rushidi. Na baada ya hapo kuona kwamba inatoa uongofu hii Qur'ani, fa amanna bi wakayamini. Na hizi ni katika tabia za watu wazuri au viumbe wazuri. Siku zote unapoona haki wewe usitaradadi, usizengezenge, usianze ah sasa itakuwaje. Unapoona haki wewe ikamate, usitafakari tena sasa itakuwaje mimi, dah watu wataona nimeshindwa au maadamu imekuja haki usifikirie mtu. Na kufanya hivi ndani yake kuna sharafu kubwa, kuna hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao ambao wakiona haki hawarudi nyuma. Na moja kwa moja ukifanya jambo la hivyo, ile saada, ushindi na kufanikiwa, Mwenyezi Mungu anakuleta moja kwa moja pamoja na jambo lako hilo. Ndio utaona tulivyotoa mfano wa wale wachawi wa Firauni, kitendo chao kile moja kwa moja mpaka Mungu akakihadisia kwenye Qur'ani. Lakini ukisoma utaona hata walipokuwa wakiadhibiwa walikuwa wao hawaisi chochote, hawapo tena pale. Hata hawa majini ambao jana tunasema kikundi chao ni kutoka 3 hadi 10, lakini tukasema kauli imekuwa nzuri na mimi naipenda, walikuwa 7. Basi nao wakapata sharafu la abadia mpaka Mungu anawaeleza moja kwa moja, anasema fa amanna bihi. Kwa hiyo na wewe Muislamu, siku zote ukikutana na jambo hili ni haki ilman, sawa hiyo chukua sana kwamba hii ni haki kielimu, si kiushabiki, kimkumbo. Hapana, natakuwa usome. Ndio maana bwana walisikiliza kwanza, wakachambua, wakaona hata that is right, sawa sio wewe kila anayekuja kukuambia sawa kesho sawa, matokeo yake unasimama mbele za watu, mtanisamee, unasimama kabisa mbele za wanaume wenzako, bana mashehe wanatuchanganya. Wewe tatizo moja, wewe ulisikiliza alafu ukuruhusu nini, ukachambua, ukuruhusu kuchanganua akili yako. Hivi huku tunapoenda kwa maneno haya lazima uchanganue. Ndio maana bwana walichanganua kama wale walivyochanganua. Kwa sisi bado tumefanya wale wachawi, lakini hii Isa hao nao wamesikiliza. Kumbuka majini ni viumbe tofauti na sisi, wao ulimwengu wao umetangulia, wameumbwa kabla yetu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, waljan khalaqnahu min qabl, majini waliumbwa kabla ya sisi. Kwa hiyo wana elimu, wana uzoefu wa mambo mengi, lakini waliposikiliza wakachuja vya kutunga, wakachuja mashairi, hii bana hapana, hii imezidi maajabu. Haya si ya kikawaida kwa majini wala mwanadamu, uwezo huu hana. Haya yanatoka kwa Mungu. Lakini mbona pia maelezo na mafunzo yake yanaongoza ukiyafuata ni kweli?
yanaelekeza katika haki, fa amanna bi, wakaamini pale pale. Kwa likija jambo na wewe, kaa lichanganue, likoje, limetokea wapi, lina asili gani, athari yake ni nini, faida yake iko wapi. Basi utagundua, hili linantoa, hili linanipeleka pazuri. Na kama linakupeleka pazuri, usikawie, usihofu. Hata kama dola ya nchi yako, dola ya dunia nzima iko kinyume na wewe, wewe utakuwa pamoja na nani? Allah subhanahu, pamoja na Mungu. Wale wote watakuja upande wako. Kama jana tulivyoeleza, wale makureishi wapate kuona, na hawa maswahaba wapate kuona kumbe tulichokifanya kizuri, chafaa. Na wale wapate kuona kwamba doo, sisi kumbe tunashindwa na hao ambao tuliwaona kamwe. Kama tunavyojua, watu ambao si Waislamu siku zote wao wanahesabu majini ni viumbe wabaya. Sasa leo hii wao wametuwahi sisi ambao sisi wazuri. Lakini hawakuishia hapo tu. Baada ya kuamini, wakasema walan nushirika birabbina ahada, na kamwe kuanzia leo, azmai, kamwe kuanzia leo hatutomshirikisha, hatutofanya shiriki kumshirikisha birabbina, mola wetu mlezi. Sikiliza hapo, pana ilmu imejificha. Walan nushirika nini? Birabbina, hatutofanya shiriki kwa rabu wetu. Wale ambao tunasoma hizi ilmu za kisasa, dini ya siku nyingi, lakini katika kumoderate, kumotivate watu, watu wametengeneza mifumo ya kisasa ya ilmu. Katika hiyo mifumo kuna ilmu ya tauhidi. Baadhi ya watu wamezigawanya katika makundi, kuna nini? Uluhia, alafu kuna rububia, alafu kuna asma wa sifati, si ndio? Kwa ilmu ile ya zamani ambayo sisi tumekuta wazee wetu wanasoma, tauhidi ni moja tu, haina migawanyiko mitatu, yote ni kitu kimoja tu. Hiyo mambo ya utatu sisi hatukusoma, ila zama hizi kuanzia miaka ya 90 na ngapi hapo, imekuja hiyo tauhidi kuwekwa kwenye utatu. Kwa hiyo angalia hawa majini walivyosema, sisi hatutomshirikisha birabbina, mola wetu mlezi. Kwa hiyo shirki kama ukiitafuta katika hii tauhidi ya utatu, unaipata inaingia sehemu gani? Katika rububia, sio kwenye uluhia. Lakini sisi tunasema shirki inaingia kote, kwenye uluhia, rububia, katika asma wa sifati. Ukimtaja Mungu, ni vitu vyote hivyo vinamhusu yeye, hawezi kuvigawanya gawanya. Kwa hiyo mbona wakasema sisi hatutomshirikisha kamwe mola wetu mlezi, mwendeshaji wa mambo yetu, mstahiki wa ibada zetu, hatutomshirikisha kumuona kuna kushirikiana naye au kuna anayeshirikiana naye yoyote, ahadan, kwa maana yoyote, chochote. Atabaki yeye kuwa ndio yeye peke yake. Na hii
katika zile darasa zetu za fiki tunazosomaga miezi ya kawaida tuliwahi kusoma ni katika malengo na mafunzo ambayo anatakiwa mtu ayapate kabla ya balere au baada tu ya kubalere au mara tu anaposilimu kwamba awe na azma muislamu kwamba kamwe mimi sitoingia katika maasi shirki kufuru maasi mengine yote haya muislamu asiwe na azma ya kufanya hata leo hii kama ni mimi au wewe una azma hiyo ondoa inapunguza nguvu ya imani yako tupo Mwenyezi Mungu atusamee Mwenyezi Mungu atuondoshee uchafu huo Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuwa na nia na azma njema lakini wapo na tupo tunasema azma nyingi tumeweka wacha tu Ramadhani iishe leo siku ya pili mmoja jana naona kwenye clip na bado 29 nah zile chupa zitansahau au sio au yule ambaye ameondoka bana nenda kwanza nyumbani unajua mwezi mtukufu umefika au sio atarudi tu kashaanza kummiss Mwenyezi Mungu atuondoshee hayo tuwe na azma njema kwamba mimi sitorudi tena kukaa na kimada sitorudi tena mimi kwenye ulevi sitorudi tena mimi kwenye kadha wa kadha katika yale maasi ambayo tunayajua iwe muislamu ikitokea kafanya jambo basi ni bahati mbaya kama kujikwaa Ushawahi kuona mtu anatoka leo bana ni wote wanasemekana baba yao jana tuligusagusa ni nani ibilisi yeye ndo baba yao yeye ndo mama yao maana mmoja aliwahi kumuuliza shekhe hivi ibilisi alioa na kama alioa ilikuwa kabla ya kulaaniwa au baada ya na kama alioa kabla au baada mkewe akiitwa nani? Au sio? Swali kama hilo nalijibu hivi. Sheikh akamtizama akamwambia basi inshallah. Bahati nzuri mimi sikuhudhuria kipindi hicho, kwa hiyo taarifa zake si nazo. Mazo hebu niambie, maswali mengine hayanaga maana. Ila wako ulama wanatuambia Ibilisi yeye kama yeye baada ya kulaaniwa na baada ya kushushwa Adam Hawa pamoja na Ibilisi basi Mungu akamfanya yule Ibilisi yeye mwenyewe atajiweka mimba yeye mwenyewe atazaa yeye ndio baba yeye ndiye tofauti na Adam ikawa yeye ndio baba mkewe ndiye Mama. Sawa eh? Ndio maana hata yale mambo ya mtu kutaka jinsia isiyokuwa yake tunasema ni mambo yake ibilisi. Hawezi akawa haki ya mwanadamu. Ibilisi alishushwa peke yake. Ndio yeye akawa homosexual, au sio? Kote kote yupo. Thank you.